simama kwenye malango yangu. Nani wewe unayenizuia kwenye malango yangu? Nani wewe unayenizuia? Lipuka moto, waka moto, lipuka moto, kufa kwa moto, fire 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 fire, waka moto kwa jina la Yesu, lipuka, lipuka kwa moto. Ila mchawi unayenizuia kwenye malango yangu, kwenye majira yangu, waka moto je, waka moto je, waka moto je, ila ngobi ya meza, ila ngobi ya kichawi, ila inasimama rama mama kwenye malango yangu, inasimama natembea kwenye anga la majibu yangu, natembea kwenye anga la majira yangu, natembea kwenye anga la majira yangu ya kufanikiwa, ninatembea kwenye anga la majira yangu ya kuinuka, ninatembea kwenye anga la majira yangu ya kuinuliwa. Sitakuwa chini, nitakuwa juu. Sitakuwa chini, nitakuwa juu. Kwa damu ya Yesu ninatembea kwenye anga la majira yangu ya kukata mawasiliano mahali kokote nilikounganishwa na nguvu ya kufeli. Nakata mawasiliano mahali kokote nilikounganishwa na nguvu ya kufeli. Nakata mawasiliano kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kata mawasiliano mahali kokote nilikounganishwa na nguvu za kichawi. Mahali kokote nilikounganishwa na nguvu za miungu. Mahali kokote nilikounganishwa na nguvu za miungu. Kata mawasiliano. Achia maisha yangu, achia hatua zangu, achia milango yangu, achia hatua zangu, achia mikono yangu, achia ufahamu wangu, achia maamuzi yangu, achia akili yangu, achia akili yangu, achia ndoto zangu, achia akili, achia kila kitu. Kwa damu ya Yesu, mahali kokote nilikounganishwa kwa njia ya jina, jina la miungu, jina la miungu, miungu ya ukoo, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano kwa damu ya Yesu. Mahali kokote nilikounganishwa kwa njia ya kitovu, kwa njia ya kucha, kwa njia ya nywele, nakata mawasiliano kwa damu ya Yesu. Mahali kokote nilikounganishwa kwa njia ya ndoto, kulishwa vyakula, kulishwa vyakula, kunyolewa nywele kwenye ndoto, kukatwa kucha kwenye ndoto, na kata mawasiliano kwa damu ya Yesu. Lipuka, lipuka kwa maombi, lipuka zaidi kwa maombi. Kwa damu ya Yesu, kokote kule nilikounganishwa, hiyo kwenye kucha, hiyo kwenye nywele, kwenye ndoto za kulishwa vyakula, kwenye kitovu, kwenye nywele, na kata mawasiliano mahali kokote nilikounganishwa kwenye ardhi niliyozaliwa. Na kata mawasiliano mahali kokote nilikounganishwa kwenye mapango, kwenye mapango, kwenye viringe vya kichawi, kwenye miti, miti ya kichawi, miti ya miungu. Na kata mawasiliano kwa damu, kwa damu ya Yesu. Mahali kokote nilikounganishwa kwenye miti ya miungu, kwenye miti ya miungu na wanyama, kwa njia ya ndoto. Mahali kokote nilikounganishwa na nyoka wa kichawi, na nyoka wa miungu. Na kata mawasiliano kwa damu ya Yesu. Mahali kokote nilikounganishwa na nguvu za kuzimu, na kata mawasiliano kwa damu ya Yesu. Mahali kokote nilikounganishwa na kamba za umaskini, na kata mawasiliano, kamba za kichawi, na kata mawasiliano, kamba za mauti, na kata mawasiliano, kamba za kipepo, kamba za umaskini, kamba za mauti, kamba za kukataliwa, kamba za kukataliwa, na kata mawasiliano, na kata mawasiliano kwa damu ya Yesu. Achia mikono, achia miguu, achia ufahamu, miungu ya ukoo iliyoshikilia. Kwa moto, lipuka moto, lipuka moto, lipuka, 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 kwa jina la Yesu. Mahali kokote nilikounganishwa na kata mawasiliano, napeleka moto kwenye miungu ya, napeleka moto kwenye viringe vya, napeleka moto kwenye viringe vya, napeleka moto kwenye viringe vya, napeleka moto kwenye mapango ya. Achia nyota, nyota iliyounganishwa na nguvu za kichawi, nyota iwe moto. Nyota yangu ni moto, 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 nyota ya utajiri, nyota ya ubilionea, nyota irudishwe, nyota irudishwe, nyota yangu ni moto. Lipuka, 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 lipuka kwa jina la Yesu. Lipuka, lipuka kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshika nyota, uliyeshikilia nyota, lipuka, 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 waka moto, waka moto, waka moto, waka moto,
endelea kuomba kwa bidii, kuna kitu kinatokea. Unapomalizia maombi haya, omba kwa bidii, ongeza moto kwa jina la Yesu. Kamba za kuzimu, kamba za kichawi, kamba za kuzimu, kamba za kipepo, waka moto katika kwa damu ya Yesu. Omba kwa imani, omba kwa imani, kuna kitu inatokea. Roho ya kuchelewesha, mapepo ya kuchelewesha, nani aliyekushika? Nani wao aliyeshikilia? Wewe unayechelewesha, kuchelewa kuolewa, kuchelewa kuoa, kuchelewa mafanikio, kuchelewesha vitu, roho ya kuchelewesha, nani unayezuia? Achia hizo njia, achia hizo njia, achia njia hizo, achia njia hizo. Moto walipue, moto walipue, moto kama moto, kama rani, moto kama rani, moto kama rani, kama moto, shaka tata, kwa moto, lepoka, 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 kwa moto, kwa moto, moto, lepoka, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, karama hata la papa, katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, nimesema nataka unapoomba ulipuke. Ulipuke, usiombe tu kawaida. Kuna kitu unapolipuka zaidi kinakuachia. Kuna nyota kubwa, nyota zingine zinaonekana kimataifa. Wewe sio mtu wa kawaida, ni kwamba tu umefunikwa. Kuna kitu kimekufunika, hicho kilichokufunika, hicho kilichokufunika. Wewe uliyemfunika mwanamke, uliyemfunika mwanaume huyo, uliyefunika nyota yake, kamata moto, lipua moto, sema kwa jina la Yesu, kamata moto. Wewe uliyenifunika, naondoa hicho kifuniko kwa damu ya Yesu. Naondoa hicho kifuniko kwa damu ya Yesu. Uliyefunika nyota, uliyefunika nafsi, wewe uliyenifunika, hicho kwa damu ya Yesu, inakiondoa leo, inakiondoa leo, kifuniko cha kichawi katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Karapa hata. Ukiwa umeshika hiyo hiyo karatasi, kama kuna mpepo aliyehusika, anayehusika kuzuia moja kati ya maombi uliyoyaandika, moto huu unampata, moto huu unamwakia. Iwe kuna miungu, iwe kuna pepo aliyekaa kwa muda mrefu, anayejaribu kuzuia moja kati ya hayo uliyoyaandika, na hata yale ambayo hukuyaandika, iwe yanatokea kwenye ndoto, iwe yanatokea kwa njia yote, moto unaofuata kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, fumba macho yako. Malaika wa Bwana wapite saa hii. Ninaamuru malaika pite saa hii. Asake watu wote ambao nyota zao zimekandamizwa. Nyota zao zimeshikwa. Nyota zao zimefichwa. Nyota zao zimeibiwa. Nyota zao zimecheleweshwa. Kuna mahali zimefungwa. Malaika afanye msako. Angalia wa kwanza huyo. Msako upite hapa. Naona malaika leo siku ya saba ya maombi haya. Malaika wa Bwana washuke saa hii. Wafanye msako. Wewe uliyeiba nyota ya elimu, nyota ya mafanikio, nyota ya kukubalika, uliyeshika nyota, uliyefunga nyota, uliyeshikilia nyota ya mwanamke, uliyemfunga makaburini, kwenye chumba cha ndani, uliyejificha, kwa jina la Yesu Kristo. Holy Spirit. Kuna watu mikono yao inarudishwa. Mikono ambayo ilikuwa ishiki chochote. Wengine mikono ni kama iliondolewa kabisa. Inarudishwa saa hii. Kuna wengine miguu yao inarudishwa. Viatu vyao vinarudishwa. Hicho kilichokuchelewesha. Kwa nini umechelewa mpaka leo? Ulipaswa ufanikiwe miaka mingi. Hicho kilichokuchelewesha kinavunjika. Pepo anayekaa kwenye tumbo la uzazi, out in Jesus name. Vunjika, toa mikono hapo haraka. Wewe uliyekaa kwenye hilo tumbo, naongea na wewe jini. Unayekunywa damu, uliyekaa kwenye tumbo la uzazi, wewe unayekunywa damu, hai haraka. Wewe unayetumia miungu, miungu ya kunywa damu, kufa kwa moto, achia uzao wa mwanamke huyo. Shaka palama. Toka haraka. Toka haraka. Toa kwenye mirija. Toa kwenye uzao. Toa kwenye system ya uzazi. Haraka, haraka. Haraka, haraka. Kufa miungu.
hiyo miungu ya kichawi. Nye mlio jificha, rusha moto, sema fire. Tena. Tena. Fire. Tena. Fire. Kwa kule kijijini. Fire. Kwa kule nyumba. Fire. Maeneo yote. Fire. Kule ziwani. Fire. Ziwani. Fire. Moto. Fire. Tena. Fire. Tena. Fire. Kufa. Fire. Sema kufa. Kufa. Tena da. Kufa. Da. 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 Shaka karabata. Hautakunywa damu tena. Ebe. Kuanzia leo. Naomba ukae katika roho. Kaa katika roho. Hii ni vita ya kiroho. Ninachokiona hapa ni vita ya kiroho kwa sababu naona malaika wanaenda katika ulimwengu wa roho. Leo ni siku ya saba. Wako malaika wameongezeka. Laiti ungefungua moyo wako zaidi. Kuna mtu mwingine naona malaika yuko mbele yake kabisa. Mbele yake kabisa hapo. Yuko hapo. Karaba nurushata. Kuna watu wengine ambao mlichukuliwa na mwanaume wa kichawi wa kwanza kabisa ambaye alianza kuonekana kwa njia ya ndoto, kapelekwa baharini. Ndio leo na washangaa mambo yaendi. Huyo mwanaume anayetokea kwenye ndoto huyo tunamharibu na moto. Tunamwangushia moto. Amen. Mwanamke wa kichawi. Yes. Mwanamke wa kipepo. Yes. Mwanaume wa kichawi. Yes. Mwanamke wa majini. Yes. Mwanaume wa majini. Yes. Wewe unayetokea kwenye ndoto. Yes. Wewe uliyetumwa na miungu ya ukoo. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu. Sema tena kwa sauti ya juu, Roho Mtakatifu. Ninaita nguvu yako. Itembee na mimi. Itembee na mimi. Miezi sita iliyosalia. Miezi sita iliyosalia. Sitazuiliwa njiani. Sitazuiliwa njiani. Sitakwama njiani. Sitakwama njiani. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Miezi sita iliyosalia. Miezi sita iliyosalia. Itakuwa ya mafanikio. Itakuwa ya mafanikio. Nitafanya mambo ya kushangaza. Nitafanya mambo ya kushangaza. Watu wazuri watanifuata. Watu wazuri watanifuata. Ninaunganishwa na baraka zangu. Naunganishwa na baraka zangu. Naunganishwa na upenyo wangu. Naunganishwa na upenyo wangu. Natembea kwenye anga la majira yangu ya kufanikiwa. Natembea kwenye anga la majira yangu ya kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mabaya yote. Kila mabaya yote. Walioyakusudia. Walioyakusudia. Yarudi juu yao. Yarudi juu yao. Rudisha, rudisha, rudisha. Yarudi, yarudi. Kila mabaya waliokusudia. Mabaya aina yote. Batuze mwezi wa sita. Yarudi, yarudi. Yarudi, mwezi wa saba. Batuze senda. Mwezi wa nane. Batuze senda. Yarudi mwezi wa tisa. Yarudi juu yao. Mwezi wa kumi. Yarudi juu yao. Kumi na moja. Yarudi juu yao. Yarudi juu yao. Yarudi juu yao. Kwa jina la Yesu. Yarudi kwa damu ya Yesu. Yarudi juu yao. Kwa damu ya Yesu. Batuze senda. Batuze senda. Yarudi juu yao. Hayo mabaya waliokusudia. Urapa. Yarudi juu yao. Yarudi juu yao. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Baba, ninatangaza upenyo. Amen. Ninatangaza baraka. Amen. Natangaza kujibiwa maombi. Amen. Ninatangaza upenyo usio kawaida. Amen. Watembee kwenye anga la majibu yao. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Amen.